Imeelezwa kuwa baadhi ya vijana nchini Tanzania wanaofanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali na pia kujitolea kuwafundisha vijana wenzao ujuzi wa fani hizo ikiwemo ufundi, ushonaji pamoja na fani nyingine, wamekuwa wakifanya hivyo bila kuwa na mafunzo ama elimu stahiki kuhusiana na fani hizo. Hatua hiyo inaelezwa kusababisha kutokupatikana kwa vijana wenye ujuzi kutokana na kufundishwa na watu wasiokuwa na mafunzo ama elimu ya kufundishia. Akizungumza katika semina ya mafunzo ya siku 2 kwa vijana wenye fani mbalimbali ikiwemo ufundi inayofanyika jijini Dodoma, mkufunzi kutoka mamlaka ya elimu ya mafunzo stadi VETA Bwana Bertram Erio anasema ufundishaji kwamba hicho unachotamani mwanafunzi akijue utafanyaje ili akijue, na kukijua anaweza asijue hivyo unavyotaka wewe au unavyojua wewe kwa 100%, lakini kwa kurudia anaweza baadaye akawa zaidi hata wewe uliyemfundisha. Ni kawaida ya mwalimu kusikia fahari anapoona mwanafunzi amefaulu. Sijawahi kusikia mwalimu amekaa mahali anasherehekea, anasema wanafunzi wangu wamefeli, afadhali. Umeshakutana na mwalimu wa namna hiyo kwenye experience ya kujifunza? Ni kwamba mwanafunzi anaweza akatengeneza connection ya wewe na yeye kulingana na jinsi wewe ambavyo unatumia mbinu za kufundishia. Unatumia mbinu gani za kumfanya mwanafunzi awe karibu na alipende somo ambalo unamfundisha? Kulingana na tafiti zilizofanywa na asasi isiyokuwa ya kiserikali kutoka nchini Uswisi inayofanya kazi nchini Tanzania, Helvetas Swiss Intercorporation, mafundi stadi wanaotumika kutoa elimu ya juzi mbalimbali nchini humu hawana mafunzo ya namna ya ufundishaji. Abraham Mtongole Bayo ni meneja wa mradi wa YES unaojihusisha na kuwajengea uwezo vijana katika kujikwamua kiuchumi kupitia mafunzo ya fani mbalimbali. Anasema mradi wa YES ni mradi ambao umekuwa ukifanya kazi hapa Dodoma na Singida kwa takriban miaka 7 sasa, nitoka 2018, na kwa kipindi hiki mwanzoni kabisa tulikuwa tukifanya kazi tu na vyuo vya ufundi ambavyo vimesajiliwa na mamlaka ya VETA, na hivi vyuo vinakuwa na walimu ambao tayari wana yale mafunzo ya ufundishaji, wana mafunzo ya jinsi ya kudeliver ufundishaji stadi. Sasa baadaye kidogo kulingana na kwamba vijana wengi, tunatakiwa kufikia vijana wengi sana. Kwa mfano kwenye awamu ya pili ya mradi tunafikia vijana 3600. Hawa wote huwezi kuwapeleka kwenye vyuo kwa sababu vyuo ni vichache. Kwa hiyo tunafanya kazi na mafundi pia wa mtaani wanatusaidia kuwafundisha hawa vijana, na ili hawa mafundi waweze kufanya kutoa mafunzo ambayo ni yale stahiki, yale yenye vigezo na yenye ubora, basi na wao wanahitaji wapewe mafunzo ya jinsi ya kufundisha. Na hiyo imetokana na utafiti ambao tumeufanya, kwa sababu wale mafundi tulikuwa tukifanya nao kazi mwanzoni ilikuwa inakuwa hakuna ubora ule sana ambao unatakiwa, lakini baada ya kuona hili tukaanza kufanya kazi na wenzetu wa VETA sasa, ambao ndio wao wana vyuo na wao ndio wao wanasimamia vyuo, waweze kuwapa mafunzo ya ufundishaji hawa walimu ama hawa wakufunzi ama mafundi wa mtaani. Na hii imekuwa inasaidia sana, na hata leo hii tuna mafundi ambao ni wachache ambao tumewapa mikataba ya kufundisha vijana wetu. Basi ni jukumu letu kuweza kuwa na mtu wa VETA kuweza kuwapa mafunzo ili waweze kutoa vile watu ubora unaotakiwa kama ambao unatoka vioni. Wito wangu kwa kijana ambaye anatutazama sasa hivi ni kwamba mafunzo ya ufundi ni mafunzo ambayo ni muhimu sana sana, hasa katika dunia hii ya sasa ambapo kuna tatizo kubwa la masuala mazima ya ajira. Tunafahamu kuna vijana wanamaliza mpaka hizi degree wanamaliza, lakini wanakuwa bado mtaani kwa muda mrefu sana kwa sababu tu hali ya ajira iko hivyo, na sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Kwa hiyo mafunzo stadi ni ya muhimu sana kwa vijana ambao wana mafunzo kabisa, lakini kwa mtu hata ambaye alishapata mafunzo fulani mengine pengine ya degree, anataka haiwezi kuingia haraka kwenye ajira, njia ya kukimbilia ni mafunzo ya ufundi stadi. Na hata Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwahi kuzungumza hili, nadhani ikawa ni hoja kubwa kweli alivyojaribu kushauri kwamba hata kama umemaliza degree ingia kwenye ufundi stadi. Alikuwa yuko sahihi sana. Sisi tumefanya kazi sasa hivi na vijana wanafika karibu 4000. Tunaona ambaye amepata ufundi stadi kwa sababu ile ni hands on, unaweza ukajiajiri kwa urahisi, lakini pia kuna mifumo mingine ambayo ya kusaidia vijana, kwa mfano ile mikopo ya halmashauri na kuingineko tu, ukapata vitu vya kuanzia, ukaanza na ka workshop kako hata kama ni nyumbani, lakini kwa sababu tu una ufundi stadi umejifunza pengine kusuka, kufanyaje hivi, unaweza kuanzia nyumbani tu unasuka za mkono unafanya
unafanyaje taratibu unajichanga, baadaye unaweza ukaanzisha workshop yako. Ni kwa sababu tu ya ufundi study, kwa sababu unafanya wewe mwenyewe tofauti na ile elimu nyingine ambazo tumezizoea. Kwa hiyo ewe kijana popote ulipo, miradi kwa mfano huu wa Yes na mingine iko mingi, nadhani ni miradi ya kukimbilia, kwa sababu inatoa fursa ya kweli kwa vijana kuweza kuingia kwenye ajira kwa kujiajiri ama kuajiriwa. Naye mratibu wa mafunzo hayo kutoka mradi wa Yes, John Mazanda, anaelezea wadau walioshiriki katika mafunzo hayo. Kwa siku ya leo tunataraji kuwa na wadau ama watoa mafunzo takriban 13. Hawa wote ni local artisans, sio kutoka kwenye taasisi, ni watu wenye ofisi zao, wana saluni, wengine wanatoka kwenye ofisi zao za uchomeleaji, utengenezaji wa aluminium, ususi na urembo, na fani tofauti ambazo kimsingi tunaamini kabisa kwamba hizi fani zitakapokuwa zinafundishwa kwa vijana, basi vijana watakuwa wana uwezo au wamepewa uwezo wa kutengeneza ajira kwa kujiajiri wao wenyewe, au vile itakuwa rahisi wao kuajiriwa. Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wanaelezea namna ambavyo wamepata elimu ya kufundishia katika fani mbalimbali. Kwa majina naitwa Herta Fabian, ninatokea Emmaus area hii, Kidoti House of Beauty. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo. Matarajio yangu ni makubwa. Kwanza kabisa nashukuru kufika hapa kwenye haya mafunzo, kwa sababu yatanijengea mimi uwezo mzuri zaidi wa kufundisha wanafunzi kwa kuelewa vizuri na kufanya vizuri katika mafunzo yao. Yaani kikubwa zaidi nimefurahia mafunzo haya kwa sababu yatanijengea mimi uwezo wa kufundisha vizuri na kumfanya mwanafunzi aelewe kwa wakati na umahiri. Tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafundisha, hatujapata mafunzo, hatujapata ule mtaala ambao unatakiwa kufundisha wanafunzi kwa kupitia VETA. Kutokana na haya mafunzo tutafanya vizuri, na nina imani wanafunzi wataelewa na tutafanya vizuri zaidi tofauti na awali. Kwa majina naitwa Imani Mvuyekule, alimaarufu Ima the Boss Mobile Solution. Ni mkufunzi nayetoa kozi ya ufundi simu, napatikana barabara ya 6 Dodoma. Kwangu mimi yameniongezea ujuzi ambao sikuwa nao katika ufundishaji. Yameniongezea kitu kikubwa kwenye ufundishaji, naweza kuwafundisha wanafunzi kwa weledi na wakaelewa vizuri kupitia mafunzo haya. Tumejifunza namna ya kumjenga mwanafunzi aweze kujifunza na kuwa na uhuru wa kuelewa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia, ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.